anatanguliza mbili afu nyingine anazisokota baadaye. Mayele alikutana nayo. Kona Greu katua kwenye paji la uso lile. Mayele. Ameenda kulalamika bana, vipi mbona tena tunakutana na mandonga huku kwenye football. Mwamuzi akamwambia cheza kabumbu. Kama idadi ya magoli tu. Mchuye. Kwa sawa sawa. Official. Kama hii shughuli iko hivi, iko hivi. Ili tupate mawasiliano vaa hivi. Alipo Gray ndipo alipo Mayele. Kuruka wanaruka wote. Tembea wanatembea wote. Usiwe na haraka. Anaambia nawaona, itakalotokea mimi na nyie. Saudi anamikwara kaja kuchunguliwa alivyokaa alafu anarudi kupiga. Kama anatumia pima maji. Namba hii inabidi itue pale. Haya. Ameruhusiwa. Saido. Bisa ndani huku. Imepita bila kupingwa ile. Kimbilia Shaw Boy. Kila upande anaenda kupiga yeye. Pengine umemkabidhi ile jukumu. Saido ingiza ndani huku. Imekuwa nyepesi kwa goalkeeper Ahmed Ali Suleiman. Ya pili kwa ukubwa pale Zimbabwe baada ya Harare. Fiki kuna kwenda kupiga Yanga. Wanachofanya Mwamnyeto na Shaboy ni kumlinda Mayele asikabwe na Gray. Basi shughuli imekuwa nyingine kwamba awe peke yake Mayele. Na Gray naye akubali. Saido ingiza ndani kule, gonga kichwa penda nje. Ameinyanyua juu juu ndani huku. Merudishwa tena ndani kwa Mayele. Kampisha mtu kanzu Mayele. Pambana pambana. Ndio anaonekana ameunawa Gray Morris. Alipitiliza moja kwa moja ile na kamkusa kwenye mkono wa Gray Morris. Mmoja alikuwa sahihi katika hilo. Dakika 45 zikimalizika. Kuja kuondolewa kabisa na Machela. Na watu wanasubiria kutetema. Anaonekana pia Muliro, Jumanne Muliro. Fuatilia kwa karibu. Kwa kuu pale. Wengine sare bado hajaridhika nayo. Wanatamani kuona zaidi. Shabiki wa kutoa maelekezo na benchi la Azam kwamba wafanye sabu. Muda unapotea. Gray Morris. Mchui anaenda kuwaonya tena. Mara zote kona zikipigwa Nkane huwa anapenda kukaa katikati ya lango. Sijajua haswa, lakini kwa kimo chake labda angekaa mbali kidogo na lango. Mara zote huwa anakaa katikati. Mechi kadhaa sasa namuona. Pengine ana staili nzuri ya kufunga zaidi. Kuna kazi huku. Mwamnyeto leo ana kazi moja tu ya kumlinda Mayele asikabwe. Na Mayele anatembea nyuma tu ya Mwamnyeto ili awe free. Hii kuna shughuli leo. Mekizwa ndani kuna Saido. Haya. Piga shuti la Shua. Jaribu. Kini shuti lake wakwenda nje. Kusema aliwabatiza mguni. Na yaya zaidi na Idris Mbombo wamenyanyuliwa. Bila shaka Azam wanataka magoli. Nasimamisha washambuliaji wawili.
pana Lindo Mayele tuna mamnyeto. Bona kama limeanza kuwa sugu. Mamnyeto leo hana kazi ya kufunga, kazi yake kumlinda Mayele asikabwe. Wameshaonya sasa litakalotokea. Mwamuzi hana lawama. Saido. Tumbukiza ndani kule anaondosha mpira ule. Bado furaha haipo kwenye nyuso za mashabiki wengi wa Yanga. Sare kwao inaonekana sio kitu wanachokitaka kukisikia. Berite Beneza Makambo anaingia. Kwa nafasi ya Dennis Nkane, Yanga na wenyewe pia inaonekana wanataka goli vile vile. Goli la 11 akiendelea kubaki kule kule kileleni. Kisajiliwa mshambuliaji inabidi uoneshe vitu vya kushambuliaji. Anaambia nyanyukeni nyanyukeni. Leroy de la Forêt, King of the Jungle. Kutetema linakuwa ni swala la muda kila anapokuwa uwanjani sasa. Hawa ndio wananchi. Usajo Elukaga Mwaikenda. Wanaanguka sasa wachezaji wa Yanga. Nikwambia kuimba kupokezana. Kama Yanga alipo kulalamika, ni muda pia wa Azam wenyewe kulalamika kwamba watu wanajidondosha. Wanazungumza wenyewe watu wazima, Roy Morris na muda Kashua Boy. Anaonekana Mayele shughuli imekuwa nzito kwake. Ongeza mwendo, ndiyo mwenye mguu lakini jikaze. Kwa umetangulizo umebaki na kipa, usingetembea hivyo. Nafasi yake anaingia beki. Ndiyo Ibrahim Abdalla Baka ameingia nafasi ya Mayele.